naitwa Hassan Shan Zira, mwenyekiti wa skimu ya umwagiliaji Bagamoyo. Hii skimu inajishughulisha na uzalishaji wa kokoto. Nianza kwanza kwa mafunzo kwa wakulima mwaka 86 86 ilifundishwa kwa wakulima. Baadaye 96 ikafungua mashamba kwa ajili ya wale wakulima ambao nimewafundisha wakatia shamba. Kuna wakulima 120 wanachama, lakini wanufaika karibu 400, na kila mwanachama ana square mita 5, yani robo nani nusu hekta. Na chama chetu kinaitwa Chama cha Ushirika Tegemeo. Kila nusu hekta moja inatoa gunia zisizopungua 50. Yani hiyo ni wastani. Kwa hiyo inaweza kazidi hapo, inaweza kushuka, lakini kushuka si sana kama tatuza kushuka. Na kama chumvi itakuwa kusumbua. Tunazalisha mpunga mara mbili kwa mwaka. Yani tunalima mwaka na tunalima huyu. Kwa hiyo tuseme kwamba serikali yetu kupitia wafadhili wa serikali ya Japani imesaidia kutengeneza mashamba na imesaidia kupatia mashine na kuingia godauni. Namshukuru Mungu, mambo yanaendelea. Unasema mmeanza kulima hapa mwaka 96? Ndio. Kwa hivyo hivyo kulima shina kia ni kama kutumisa miaka 26. Ndio. Una mzungumziaje kuhusu mabadiliko ya misimu ya mvua na mavuno? Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa sababu mara ya kwanza tulipoanza kulima, tulikuwa tunalima mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tunalima nani kilimo cha masika kile cha mwaka mwezi wa kwanza. Lakini kwa sasa hivi tunalima mwezi wa tano. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafuriko. Yaani kumekuwa na mafuriko makubwa yanafunika mashamba yote. Kwa maana hiyo tunashindwa hata kuweka mche. Wakati mwingine yanatukuta mafuriko mwezi wa 10 ama mwezi wa 9 kutokana na mabadiliko ya nani, kama mvua zitakuwa nyingi. Kwa hiyo mvua zikishaanza kunyesha kipindi hicho, mashamba yanafurika kama mara 3 mara 4 hivi. Tumeshapata hasara, mipunga mingine iko godown, imeingia maji, mipunga mingine iko shambani nakaribia kuvuna nayo imeingia maji. Kwa hiyo short. Kwa hiyo tukaona sasa tubadilishe msimu. Kwa hiyo msimu wa mwaka tunaanza kulima mwezi wa 5. Tunaanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10 tunamaliza. Tunaingia tena mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 tunamaliza. Lakini sasa napo naye kuna changamoto nyingine hapa. Juu ya mwezi wa 10 kwenda wa mwezi wa 3 ama wa 2. Changamoto hiyo inotokea ni tatizo la mto. Kwa sababu mto huu kama unapoona hapa una kupwa na kujaa. Hii kufa na kujaa inatokana na sisi tuko karibu sana na bahari. Kwa maana kule bahari kipungua maji, na yeye mtu unaye unapungua maji. Maji baharini yakijaa na yenyewe yanajaa. Sasa tatizo nini? Tatizo kwamba maji yakiwa madogo mtoni, maji ya bahari yanakuja. Na siku zote maji ya bahari yanakuja na chumvi. Kwa hiyo yakija na chumvi, kwa maana hapo uzalishaji unasimama. Unabidi tunapata msimu mmoja. Kwa hiyo ndio yako ndio changamoto kubwa. Kwa sababu sisi tunategemea sana mvua zikinyesha nyingi Morogoro. Kwa maana Morogoro sio chanzo cha huu mto Ruvu. Kwa hiyo kule mvua zikinyesha nyingi, mto unakuwa umejaa maji. Kwa maana hiyo maji ya bahari hayasumbui haya maji ya mto. Lakini maji haya ya mto kama mvua hamna, kama msimu uliopita labda tuzungumzie. Msimu uliopita tumepata athari kubwa sana. Kwa maana hiyo kipindi cha mwaka, yaani chumvi iliingia mapema. Kwa hiyo kipindi cha mwaka hatukuzalisha vizuri. Kaja kipindi cha vuli ndio chumvi ikawa nyingi zaidi. Ikabidi tusimame kabisa. Yaani kipindi cha nyuma kulikuwa afadhali sana. Sote na sasa hivi. Yaani sasa hivi kila kukicha tunakumbana na mambo mapya. Kwa sababu msimu iliyopita kama nilivyokueleza mwanzo kwamba tulikuwa tunaipata misimu vizuri. Japokuwa mafuriko yanakuwepo, lakini mafuriko yalikuwa yanakuja mara baada ya miaka 8
ama kumi ndio anakuja mafuriko. Lakini sasa hivi kila mwaka hata mvua ndogo naye inakuja mafuriko. Sasa ninyi kama wakulima sasa kwa nini kama nadhani zinasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi moja. Lakini kingine ni maendeleo. Umeona? Na lingine ni kutokutunza mazingira. Sio unanielewa vizuri hapo. Kutokutunza mazingira. Yaani kwa sababu mara nyingi mvua inasababishwa labda na miti, sio? Misitu. Sasa hivi misitu mingi inakatwa ovyo. Kwa maana hiyo mvua inashindwa, upepo unashindwa kupata upingamizi limani mvua zinyeshe. Kwa hiyo hilo ni tatizo nalo. Changamoto kubwa hapa inaweza kutatuliwa ni moja. Hii ya utunzaji wa mazingira. Hii kama tunapata sema kwamba mtu wa kutusukuma ili linawezekana. Kwa sababu tunaweza kupata miche labda kupata miti, kupata nini kidogo hali inawezekana kukaa vizuri. Tunataka kupanda miti wapi? Kupanda miti kati kando ya mito. Umeona? Na kwenye eneo letu kwa sababu tayari kwenye eneo letu tulishapanda miti kipindi cha nyuma. Lakini kama nilivyokuambia kwamba maendeleo naye yana na athari zake. Amekuja amebomoa miti yote ile ambayo sisi tumeipanda. Kwa hiyo imebaki miti michache. Inahitajika miti mingapi? Miti mingi. Ile mliopanda ilikuwa mingapi? Ilikuwa mingi kwa sababu tulianza mwanzo kule wa skimu yetu mpaka mwisho wa barabara. Ilikuwa mingi, nafika hata 500, 600 hivi. Lakini kaja watu wa barabara kuibomoa yote. Kutengeneza barabara. Ilikuwa inasaidia nini hiyo miti? Ilikuwa inasaidia yani kuzuia upepo usivume sana ili mvua ipatikane. Na kweli tukapata mvua kwa wakati, tukapata mvua za buli, tukapata mvua za mwaka eneo hili. Yaani eneo lote unaweza kukuta mvua inyesha, lakini ukikuta eneo hili lina mvua inanyesha kwa sababu ya miti. Mfano mzuri ni hapa, umeona? Unaona kuna mti huu hapa. Huo mti umepandwa umezuia nani mmomonyoko hapo. Umeona? Huko. Lakini kule unapoona kule mbele kule kuna kona ile, ile kona ile ilikuwa haipo. Kule sinaona kama kuna kona kule, haikuwa haipo. Kwa hiyo tatizo kubwa linalokuja kwamba nalo vile vile naye humu kando kando humu lazima ipandikane miti. Vipi kuhusu kupatia bima mashamba yenu au mazao yenu? Hilo mmeliwaza sana? Ili hatujaliwaza. Sidhani kama bima hiyo ipo, ndefuatilia. Kama itakuwepo itakuwa nzuri kwa upande wetu, kwa sababu hapo nyuma tulifuatiliaga hata mikopo hii, lakini ikawa changamoto kwetu kusema kwamba nyinyi wakulima mtakuwa. Kwa hiyo swala la bima nalo likatuvunja nguvu, tukaona nayo itakuwa yale yale. Nimeangalia hapa ninachukua maji, ninachukua kwa pump ya diesel na ya umeme. Vipi kuhusu nishati ya umeme, bili zake ziko juu kiasi gani? Na mafuta pia yako, gharama zake zikoje? Na mnafikiri nini kutumia nishati mbadala? Dizeli kwa mashamba yetu ni makubwa, dizeli inatukosti sana, na maana tunatumia umeme. Dizeli ni sana, lakini nawa kwenye umeme naye kuna changamoto moja katika kwa umeme. Kwa hiyo watu wanataka maji mashambani, lakini umeme unavuta umekatika. Lakini diesel gharama ni kubwa mno, kwa sababu kwanza bei za mafuta hazitabiriki. Unaweza kukuta kesho imepanda, kesho imeshuka, imepanda. Kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa. Leo mkulima ukimwambia bwana hapa mafuta yamepanda, gharama zinaongezeka. Kwa vile wakulima nyenye wakulima sisi wa kawaida, anakuwa kuelewa mtu anakuwa mgumu. Mahitaji yetu sisi bwana, tunahitaji mahitaji mengi sana. Kwanza tunaanza na kwenye mashine hizi. Hizi mashine kama kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata solar ambayo itaweza kuendesha mashine kubwa, hiyo ndio hitaji letu kubwa la kwanza. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba diesel inatuumiza, lakini kama tutapata sola
gharama za uzalishaji zitapungua. Hilo ndio la kwanza kabisa. Na la pili ni mitaji. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano, kama kuna watu wanaweza kutoa, hata kama kukopesha kwa mkopo ambao una riba nafuu, ili wakulima wangu wakopeshwe ili kupata mitaji kuzalisha vizuri, kwa sababu unapokopeshwa mtu unapokuwa na pesa mkononi utanunua mbolea vizuri, utanunua madawa vizuri, utazalisha vizuri. Na tutamsaidia Mheshimiwa Rais katika kupunguza makali ya njaa, kwa sababu sisi tunalima kwa uhakika, hatubahatishi. Yaani kilimo chetu ni cha uhakika. Yaani nikwambia changamoto yake kubwa ni kama ukame utakuwa mkali sana, mtu utaingia chungu. Yaani kwa ile robo hekta moja ina gharimu kwa uzalishaji wake. Kwa uzalishaji wake kuna gharimu karibu 9. Na unapouza listi unapata kama milioni 1,900,000 ama 2,000,000. Kwa robo hekta moja hiyo. Kwa sisi hapa sisi jinsi tunavyo zalisha. Kwa hiyo kama hiyo pesa itapatikana na tutaipata kwa wakati, basi nasema hata hiyo milioni 2 inakuwa ndogo, yani tutazalisha zaidi hapo, kwa sababu sisi wenyewe tunajua, tumepata mafunzo vizuri, tunajua vizuri nini kilimo cha mpunga, tunajua jinsi gani ukitaka kuzalisha zaidi ufanyeje. Lakini tatizo kubwa linalokuja kwamba msingi. Lakini lingine bado ninasisitiza pale pale, bado kutunza mazingira, yani msaada kwenye kutunza mazingira. Tusaidiane ili tutunze mazingira. Tukishatunza mazingira tutapata mvua vizuri. Tukishapata mvua vizuri tutazalisha vizuri, kwa sababu tukweli tunamwagia, lakini na mvua nazo tukizipata zitatusaidia vile vile katika kuendeleza kilimo chetu. Mvua nazo tukizipata zitatusaidia vile vile katika kuendeleza kilimo chetu.